reality talk show. What is true love? A one-on-one discussion with Omolo. Unaweza kukaa maisha kwa mkosani. Lazima kuna wakati nafikaga mnakuta hiyo ndio true love. Mnakosana leo kisha mnapendana lakini si watu mpige mpaka toe damu. Hapana. Hiyo si true love. Hiyo ni kuchukiana. So vile wasema asipige atoe damu, unaweza mpiga kidogo. Unampiga tu unachukua kama leo sasa hivi.